Kwa jina mimi naitwa David Mbodi. Mimi ndiye sub-county police commander wa hapa Meru South na chuka Igamba Ng'ombe. Kuna mbegu zinauzwa. Mnaambiwa ni mbegu za kansa. Wacheni niwaambie. Mnanyang'anywa pesa. Niko na watu wengi mashuhuri. Wamenyang'anywa lakini hawezi kutoka kuzungumza kwa sababu ya aibu. Wewe hizo mbegu za kansa kama wewe unauza. Wacha kudanganya wananchi. Na wewe ukiona uko na pesa yako umepigiwa simu, unaambiwa sisi hapa ni wahindi tuko na container ya mbegu za waachana na hiyo. There is no free lunch. You pay. Tumepoteza pesa nyingi sana kwa hizi mambo ya mbegu za kansa. Wacheni kununua. Tunasikilizana wananchi watukufu. Hiyo simu najua iko. Bas. Na sasa mkijua wale wanauza DCI wako pale, kuja kwake peana report, peana report kwa OCPD, na tutashughulikia hayo maneno. Tuendelee kuweka usalama wetu, tuendelee kupendana. Kwa sababu Mungu ni upendo. Tutoe hizi habari za hao wakora wako ndani yetu, tunawajua. Bangi inauzwa kadhaa. Na sasa nilishika mkora moja, najua watiaki wako wako, ende wamwambie. Akapigia mimi simu akaniambia nitaona. Bado sijaona nipeleka kotini. So, let us not be worried ya wale watu wanapewa that is related. Let us be like the politicians. They are very courageous. Si mnajua? Let us be like them. They are very courageous.